Carcinoma. Ninoma sala. Carcinoma sala. Ninoma tena sala. Fiam kuruka mzee, fiam kuruka. Of course, I first and foremost, lazima tuwakilishe bizi. Mm-hmm. Sindio? Kabisa, kabisa. Tuko tare 3, hapa ni ngumo, onyato, mm-hmm. line 7, pamoja na namba 9. Yani ile place ya mapisi, pisi. Made mwana wanazijua hizi place. Nyama choma. Nyama choma hivi. Huku ni PC, we. Mapisi. Hey. Ma? Na sasa 450. Kuna zile za 100,000 si hapa. Hizo labda tao. My name is DNG, East Africa's number one hype man, and I'm joined by none other than Naomi Nganga. AKA Baby Mama. Mm-hmm. AKA Boom Boom de la Boom Boom. Wewe. I love showing him an abadi naitwa Atinini. Atinini? Atinini. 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 I love wanna kuambia maze. This show very simple. Kuna kuletea zile motions zote zinaendelea kwenye mtaani. All the funny things that Kenyans are doing, we are on you banda. Yani ma 411. Ama ni ma 101. 411 11911 tunamulika nyinyi. Zote zote. Tabia zovu. Tabia mbaya mbaya. Tabia mbaya mbaya. Lazimulika. Zile noma za wiki za tokeleze. You know we Kenyans, we always have hot headlines on the daily. Kabisa. And crazy ones too, don't forget. Yes. Are you ready? Wazimu wazimu. Unaona kama uko tayari? Eh. Twende kasi. Niko sawa. Lego. Twende. Ati nini? Ati what? Ati nini? Ati what? Ati nini? Ati what? Ati nini?